Kwa mara nyingine tena, maandamano dhidi ya serikali Jumanne hii ya tarehe 16 Julai yalisheheni machafuko. Machafuko yaliyoandamana na mauaji wa Kenya wasiokuwa na hatia. Familia zikibakishiwa makovu ya kuwapoteza upendo wao katika mazingira ambayo kamwe hawakufaa kufariki. Maandamano haya kwa kiasi kikubwa yakiwa ya pande mbili. Upande wa waandamanaji ambao wanatekeleza haki yao ya kikatiba ya kuandamana na kutetea kuhusu swala moja au jingine, na upande wa pili wahalifu. Wahalifu wa kwanza, maafisa wa polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi na kuwaonesha waandamanaji unyama wao kwa kuwafyatulia sio tu vito za machozi ila risasi. Na wa pili wauni ambao hamu ya kulipwa na watu fulani au kwa hiari yao tu kwa lengo la kuwapora Wakenya wamejitoa.